Na mtazamaji, aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko hii leo aliwasilishwa katika mahakama ya kusikiza kesi za ugaidi eneo la Kahawa West, ambapo anakabiliwa na shtaka la kujihusisha na ugaidi. Sonko aliwasilishwa mbele ya mahakama ya kusikiza kesi za ufisadi mapema hii leo, pia anakabiliwa na shtaka la kugharamia visa vya ugaidi, huku maafisa wakidai kwamba tayari amenunua silaha kwa madai ya kuhami makundi haramu. Hassan Mugambi anahadithia madhila ya Sonko. Adhuhuri ya leo, aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko aliwasilishwa katika mahakama ya Kahawa West iliyofunguliwa rasmi mwishoni mwa mwaka uliopita kwa minajili ya kusikiza kesi za ugaidi. Wakiashiria picha hii ambayo alipigwa hapo awali akiwa na magwanda ya kijeshi pamoja na mtu anayeonekana kuwa mlinzi wake, maafisa wa kitengo cha kupambana na ugaidi wanasema kuwa wana sababu za kuamini kuwa Sonko anajihusisha na kundi la kigaidi. Katika ombi kwa mahakama, ambapo upande wa upelelezi ulitaka kumzuia kwa siku 30 uchunguzi ukiendelea, kitengo cha ATPU kinadai kuwa na habari za kijasusi kuwa tayari Sonko amenunua silaha pamoja na sare za kijeshi zinazonuiwa kuhami makundi ya kigaidi. Upelelezi pia wanadai kuwa na taarifa kuwa Sonko amekuwa akifadhili visa vya ugaidi nchini. Kabla ya hapo, gavana huyu wa zamani wa jimbo la Nairobi aliwasilishwa mbele ya hakimu mkuu wa kusikiza kesi za ufisadi Douglas Ogoti alipotiririkwa na machozi akielezea madhila yake kizuizini. Katika kesi ya ufisadi inayomkabili hapa, Sonko aliwafuta mawakili wake na kukabidhi kesi hiyo wakili Haminwa. Ombi la Sonko kuhamishwa kutoka kituo cha polisi cha Gigiri lilikataliwa, Ogoti akiamuru maafisa wa usalama kumrejesha Gigiri kabla ya kumwasilisha mahakamani hapo kesho katika kaunti ya Kiambu. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.